mimi na watoto watatu. Wa kwanza nilijifungia nyumbani na wa pili tena nikajifungulia nyumbani. Huyu mtoto wa tatu nilijifungulia nyumbani alizaliwa na kilo vidogo. Tulikuwa tunatumia masaa matatu mpaka kufika hapa. Nikawa na wasiwasi, familia yangu tena ikawa na wasiwasi. Ukianza mwaka 2020 tulikuwa na vifo vya mama 119. 2021 vikashuka paka 75. Kaja 2022 102. Nisingekuwa gari la wagonjwa, sijui kitu gani kingetokea mimi na kwa mtoto. Kwa sasa hivi mtoto yuko salama na mimi niko salama. Previously, the region had limited capacity in terms of referral system, diagnostic capacity. WHO managed to secure some funding from Royal Norwegian Embassy. We managed to procure some diagnostic equipment like ultrasounds, and we managed to conduct some trainings on skill development to provide emergency obstetric care in Kigoma region. Lakini tangu ultrasound imeletwa hapa, tumepunguza referrals kwa ajili ya kwenda kutafuta ultrasound na kuongeza wigo wa sisi kutoa huduma. Kwa sasa tunaona vifo vinaenda kupungua kwa vya mama na mtoto, na kwa mikakati na jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika, tunaamini hii namba itaishia hapo. Tunashukuru sana wadau wetu wa WHO ambao wamefanya kazi kubwa sana. Tumeona hata zile home delivery ni almost inaenda kuisha kabisa kufikia sifuri.